Camila! Hello, baby girl! Ala, Camila! Hey! Kumbe ndio maana uliamka mapema, Camila. Always a surprising breakfast. Na unakaje ni kama watu wanachimba soapstone huko Tabaka, North Mugirango. Hi, baby. Leo nataka kukuspoil. Umekuwa ukinishughulikia all along. Leo nimeamua I'll cook for you. Hapana, baby. Sio leo. Kwa nini, Camila, hawa? Leo, I've told you I want to spoil you. Unaona hizi vyombo ziko kwa sink? Wewe zioshe and then I'll do the cooking. Wenda kwa sitting room, keti chini, takushughulikia. If you insist, wacha niende nikapige masimu, niangalie email, tutengeneze biashara. Usinipake hiyo huyo unga. Hey. Nini mnaangalia? Shivira, kwani uliendaje all of a sudden? Awitia kakua theona na uka kuwa ndiyo unaosha manguo vyombo na nyumba? Let me tell you, I like doing my own route ways. Kuyo msichana hajui kufua. Sika mamaliza kufua mwate kwa manyumba, mwate kuwa address here. Umama jayacha mdomo, hizi yolewa, mara mimi siyezi mwono. Woo! Mimi unioshi, mimi, uwezi. Mishareti ya liyara waje uige kwa hii proti. Sini nilikuacha ukisema uko na nyumba kisuri. We, suli sema msichana na kujanga hapa mara kadhaa. Mbona hajakuja mpaka sasa? Ama kuna vile mmeandikiana SMS mkaambiana mmoja wenu anatafutwa? Afande, tumekuwa na yeye time yote. Lakini niko sure atapita. Lazima atapita hapa. Akikuja, utupigie simu. Sawa? Sawa. Si mkubwa umenisaidia na namba yako ya simu. Lakini sijui mbona mko na haraka afande. Nkirote lazima atapita hapa. Umesema nani? Nkirote. Siria niende. Unaenda wapi? Swende. Umenileta hapa alafu umenifunga na hata sijui niko wapi na hakuna kitu unaniambia. Mko nafikiri nyinyi ni wajanja. Si ndio? Sasa wanyinyi nini mbaya? Mtajua mjui. Umesikia? Nyamaza. Ukipiga nduru tena. Tandora dumping site, tutachipata. Umesikia? Sa. Camila, is everything okay? Unakani kama you are troubled. Niko sawa. Na nimekaa hapa sana, Camila. Kwani hiyo breakfast ilikuwa inakuja hapa saa ngapi? Baby, imagine gas imeisha. Gas imeisha aje? Si ni tu last week tuli refill gas. Kwani are you cooking for the whole community hapa yao? Lakini baby, unajua nimekuwa nikikupikia sana. You know I have a meeting na my promoter. We need to discuss some stuff concerning the club. So I really wanted to surprise you, but ni sawa, msijali. Dinner itakuwa nono. Hey, Camila, I hope your dinner haitakuwa nono kama hizo vyombo ziko hapo kwa sink zimekaa almost 3 days. Ama hizo laundry ziko hapo zimekaa almost 1 week. Baby, usijali. I'll take your bit. Camila, ni asubuhi sana. Were you expecting anyone? Ay, hakuna. Yes, come in. Hello, Maria Crotas. A
Aki stain haitoki. Hiyo ndio inaitwa stubborn stain ama stain kisirani. Na ndio maana Shiti Foundation imeleta sabuni hapa nzuri na sio kama hizo chip chip natumia hapa Kawangware. Na ukiwa pale kwa nyumba umekirea miguu viju unashida ukisema these girls are races. You are in our shoes. Sugua guo. You are the ngeus, you are the ngokos. Don't compare yourself with me. Hatuwezi fanana no days. Sawa sawa. Usioge nikao unanilipaga. Unajua mahali tunaweza mtoa? Atajua mambo ya nikirotia kiwakaa nani? Wewe ni nani? Mrs. Abong, bibi ya Crotas. Is Kirote in some kind of trouble? Seriously, Crotas? How is that your concern? Mama, kama ikuhusu, funga mdomo. The last time uliongea na yeye ilikuwa lini? I can't recall. Kwa hivyo ujui mahali tunaweza mtoa? Nikikuambia najua mahali yako, nitakuwa na kudanganya. Na unajua, ni vibaya kudanganya serikali. Ukisikia kutoka kwake nipigie simu. Sawa sawa. Pardon me. Kwani shida ni nini bwana detective? Utakata chai. That's it for today. Kwani unajali sijui yako sawa, sijui yuko sawa? Sijali, nauliza tu. Labda ameenda kunisema huko. Shiti. Shiti unakuanga na mtoto? Ni love guys. Love kitu gani? Nurumia mkono kabisa. Hey, si joke. Kuna nimekewa di plaster. Paka mdo soko wanafua. Yeah. Ndiyo dawa yake lakini. Wendu, nuzi ingine. Abari enyu? Na, abari detective. Tunatafuta kwa Nkirote. Kuna hile aneza tuonyesha ni wapi? Hakini shuhuari my cows. Si tupatieni hao mahews girls mafuguo za gini. Kwa sababu mii, kwanza mimi nimechoka kufanya kazi yao na hati tunawalipa. Shida ni caretaker. Au vipi mama mae? Ni ukweli. Mii hata na propose we call the landlord atulete caretaker mwingine. Kamira. Huyu misharati sio mbaya venye mnadhani. Ni hao mabudoza. Si basi tuweke mbwa. Hakuna difference. Tumeongeza pesa ya security na tujaona mabadiliko. Ni ukweli. Niko na ideals, perfect race. Na nini hiyo? My house girls, my house boys, na my washermen. Wavalia uniform, mama unaonaje? By the way, ni good idea. Thank you. Kwangu kilelesho, all the workers walikuwa wanavaa uniform. Hapa Kawangware ndio nimekuja nikapata house girls wanavaa anything. Vitu funny funny. Awiti wears these tight skirts, confusing my house boy. Anyway, mimi siwezi toa pesa zangu kushonesha nguo ya house help. Mimi naonelea huyo mitereti ndiye anafaa vai uniform. Exactly. Anakaa kwa gate hapo na vitambara. Avai uniform ndiye hata haishimike. Inyo girlfriends hapo umeukia kama mama wa 10 wa Women's Guild. Haujamagaria kwa Brayo? Brayo. Brayo Mrasta. Si siku hizi ndio house gari wake. Uko sure? Fadi siwezi kudanganya. Asante. Shinda kwa detective. Kwani Kirota alifanya nini ukubwa ni mkomboe? Jambi. Sunipige picha na witi please. Ah, una njia. Shiti soka hapa. Moja tu please. Moja. Lakini Shiti, hili vitu zatu napeleka wapi? Wewe usijali. Video. Si basi tutulie. Mpee. Atoka hapa. Lakini asanteni, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana, mbarikiwe. Nasi tumeshukuru zaidi. Ngoja nizakuwa mfanya nini? Pengine ameiba. Ngoja sio muizi, wewe ndio muizi. Ama amepatikana na bwana wenyewe tena. By the way, inaweza kuwa. Jambi. Unajua kuharibia mtu jina wewe? Mimi siwezi pigia huo Rad Road. Nyi ndio mtamupigia. Juu mimi kwanza mtu mwenye anakaa ni kama anataka nimbebeleza. Mimi siwezi bebeleza mtu. Wewe kwanza ndio utampigia. Wewe unakaa kubebeleza mtu. Sawa? Haya, sawa. Wacha nisaidie kutoa hizi maganda hapa zitalita nzi. Jue atadia rafiki yake. Nikipata nipigie huyo radio. Nampigia na kabona yako. Ndio hizi vyombo zingine. Nyambege leo umenidisappoint sana. Kwa nini kuna pika mandazi tamu kushinda huko kwangu? Kwako nani arakisanga kama gari ya miraa. Hata unga isiki utamu. Unachua unga ni utamu ndo inatoa mandazi mzuri. Mimi nitakutreat vizuri kushinda huyo Janet. Tena I'll double your salary. Kuja unifanyie kazi.
Unachua madam sasa. Nimbeke ujamaliza hizo vyombo kidogo. Thanks for hosting us. You're welcome. Next time, itakuwa kwangu. Utaweza kutuhost kweli na huna maid? Nasema sina. Sawa, thanks for coming. We, kwa nini umepata maid? Madam Fireuyo, madam anakuanga kisirani, anaweza kuwa amepata mtu kweli? Do you know? She was asking me if you can be her maid temporarily. Madam, uko serious? Sindio? Warabu, kamuambia aje? Of course not. We ni wangu na sipendi kushare. Madam.